leo nimewaletea mgeni, mgeni wetu naye ni wa leo ni mgeni wa heshima, mgeni anayetambulikana katika Kirangondo ward ambaye anawania kiti ya MCA. Acha tusikie kwake atuambie anawania kiti gani, ni amepanga kutufanyia aje, na nina matumaini tutaendelea salama. Asante sana. Majina naitwa Jennifer Katankolini, naombea kiti ya MCA Akramondi wangu, na sababu ya kusema nitoe yule hako ndani saa hii, sababu hakuna kazi amefanya mzuri. Watoto wetu hawasomi na wakina mama wajatolewa mtungi kwa mgongo. So mimi nikiwa mwanamke, sababu najua pahali mgongo unafinyuliwa na mtungi, nataka kuwatoa mama mtungi kwa mgongo. Na watoto wetu nihakikishe watoto wamesoma, juu watoto wetu Akramondi hata kama vile na vile vyenye tuko na miraa, hiyo miraa inakaa kama haizaidi, sababu watoto hawasomi. Ukiona kila siku watoto kwa barabara wanafukuzwa juu ya fees. So ndio mimi nasikia, najua nikiipewa hii nafasi Akramondi itakuwa na change, itakuwa na change kubwa sana, sababu mimi nitafanya kazi bila mapendeleo, maendeleo ya kutosha, watoto wetu wasome, hospitali zipate madawa, sababu ukienda kwa clinic unakuta hakuna madawa, na mimi nashangaa why, kwani dawa zinaenda wapi? So naomba watu wa Kirangondo this time around tuseme mama tosha na maendeleo. Sasa ukiwa mama na unawania kiti cha MCS, ni challenges gani hasa nyinyi mnapitia wakati huu unaomba kura? Tunapitia challenges mingi, sababu vijana wetu wamezoea sana top adults, na hizo handouts asisaidia hata kidogo. Hata ukipewa ngirimo ya leo utakula naishe, but ukichagua kiongozi si kwa ajili ya pesa, utasaidika na huyo kiongozi atafanyia nyinyi kazi mzuri. Sasa ungewaomba aje kutokana na hiyo ikisa ya kuwa wanapatiwa pesa alafu baadaye wanakuja kuteseka, ombi lako kwako ungewaambia aje? Mi naomba watu wa Kirangondo wachanuke kabisa kwa jamu, wachague mama bila pesa, bila handouts. Na mimi nikiingia tu hivi, nitakaa tu mwaka moja nijipange. Na kujipanga nitarudi kwa wakina mama, niwaulize what are your problems? Shinda yenu ni gani ili tutatue? Aya, tumemalizia. Aya, waambie kitu moto, waambie wa subscribe, like and comment. Waambie subscribe, like and comment. This is Madam Jennifer Kakankonini au Mama Empress. Wow.